Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Watanzamanchi wapenzi, mimi Padre Nicholas Ngulutu kwa niamba ya parokia ya Roho Mtakatifu Mulutu Catholic Church na wakaribisha katika watanzamanji wa kanda hii ya pili alahala. Mtakapokuwa mkitazama mkanda huu, Mungu atawabariki. Mungu atawawezesha kwa maombi. Mungu atawafikisha karibu na yeye. Nawatakia utazamaji mwema na nawakaribisha nyinyi nyote nikuwaombeeni baraka za Mwenyezi Mungu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa ni siku ya leo ni kucheza, kwa ni siku ya leo.